vijana ya msimu wa baridi mwaka ujao nchini Korea Kaskazini. Ashley mwenye miaka 16 ameandikisha historia kuwa Mkenya wa kwanza sawia na Mwafrika wa kwanza kushiriki kwenye mashindano hayo ambayo yatafanyika kuanzia Januari 9 hadi Februari mosi mwaka kesho. I'm so happy to be here today. I'm a little bit nervous, but I was started when I was 3 because I would like to know how go on the rollerblade, but my first coach asked me if I would like to start to do ski, and I say why not, and I started and I never